الحمد لله الحمد لله الذي رضي الإسلام لعباده دينا ونسب الأذلة على ألوهيته وبينه تبينا وكفى بربك هاديا ومعينا لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وكبره تكبيرا يؤتي ويمنع يسل ويقع يخفض ويرفع لا شريك له في ملكه ولا ند له في حكمه فعال لما يريد أشهد أن لا إله إلا الله هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نبي أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وإقدام داود وعظمة سليمان وبساطة يحيى ورحمة عيسى فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين نسأل الله اللهم احشرنا في زمرائه يوم القيامة اللهم أحينا في هذه الدنيا على سنته وأمتنا على ملته ملة أبانا إبراهيم واحشرنا في زمرائه وأدخلنا الجنة معه يا رب العالمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين أما بعد أما kwa hakika shukurani zote za dhati zinamstahiki yeye Allah Mola wetu na sina budi kumtakia sala na salamu na maamkuzi zimuendee kipenzi wetu Qurrata uyunina kipenzi wetu na kipenzi wa Mwenyezi Mungu mtume wa ulimwengu mzima kiongozi wa zama hizi za teknolojia na sayansi mtukufu wa daraja mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke katika sunna yake atuweke katika wale ambao kwamba watamfuata hapa duniani na atufishe katika dini ambayo kwamba alileta yeye na siku ya kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tufufuliwe pamoja na kipenzi wetu mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wallahi ma khalaqa al-ilahu wa la bara khalqan yura ka Muhammadin baina al-wara sallallahu alayhi wa alihi wasallam watukufu wa Islam na wasiokuwa Islam leo katika kipindi yetu katika hii tumeweka tumetakuwa na kipindi kwanza utangulizi wa Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani kwa wale ambao kwamba ni vipenzi vya Qur'ani Qur'ani inaposomwa inawaliwaza Qur'ani inaposomwa kuna pahali fulani inawatoa katika dhiki na huzuni na inawapeleka katika furaha Qur'ani ni tiba Qur'ani ni poza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil-mu'minin Mungu ataremsha Qur'ani kuwa ni dawa ni poza lakini kwa waumini na uzito wa Qur'ani maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wacha Mungu inaposomwa wanakuwa ni kama wamechanganyikiwa wanakuwa ni kama kwa sababu ile maneno ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huenda labda akawa anazungumzia namna atakavyoadhibu baya na huku labda Allah anazungumzia rehema yake na huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ile mateso manabii walipitia na mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia mashukio ya waumini na starehe na raha watakaopitia Sasa katika kipindi yetu inshallah tutaanza na kisomo cha Qur'ani na leo nitakuwa na mwanafunzi wangu Zakaria katika watoto ambao kwamba nimewahi funza Zakaria Said Zakaria hapa nitakuwa na yeye atatupa tilawa min surat Najmi na atasoma tartil inshallah falyatafadhal mashkura habibi A'udhu billahi minash shaytanir rajim Bismillahir rahmanir rahim Wan najm Who are
قد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. طال الله عمرك إذ غشى السدرة ما لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا فلله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا صدق الله العظيم. بارك الله لي لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيضل ويشقى. ويني زكريا زكريا ni katika wanafunzi ambao kwamba nilianza na wao na baadaye kahitimu katika mashindano ya Qur'ani, kashiriki katika mashindano katika ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu, na alhamdulillah katika orodha za mashindano kashinda zaidi ya mashindano 11. Huyu ndio Zakaria ambaye kwamba akatusomea katika suratu Najm. Hii ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Allah inaposomwa basi inatakana wewe uzingatie. Na katika sura An-Najm Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo mwanzo wa sura An-Najm anamtukuza mja wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anampa sifa yake. Muhammad alikuwa sio mtu wa kuropokoropoko na maneno, kutokwa na maneno.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. Huu mtu wenu sio mpuzi mnavyomdhania. Mnavyomdhania ni mwenda wazimu, hapana. Na hasemi semi maneno, alikuwa anasema wahi. Atisemi utashi wa nafsi. In huwa ila wahi yuha. Yote anayesema Muhammad ni revelation from Almighty God. Na lau kama ingelikuwa sio revelation, Mtume Muhammad SAW hangejua siri yote. Kwa sababu naangalia, anatusimulia habari za manabii, wale kina Isa, Yesu, kina Musa. Anatusimulia habari yao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ingelikuwa ni mtu wa kawaida hangejua. Nani alikuwa anampatia siri? Na katupa siri ya kaum, zile generations zilizoangamizwa mwanzo mwanzo. Na kaja kutupatia baadhi ya elimu ambayo kwamba ni sayansi na Qur'ani. Leo mpaka wanasayansi wanakubali Qur'ani. Moja katika wanasayansi anaitwa Tejat Tejasin, ni mwanasayansi mkubwa sana katika nchi ya Netherlands. Huu Tejat Tejasin baada ya Qur'ani kufumbua mambo ya ngozi karne zaidi ya mbili, yeye juzi juzi anakuja kubaliana na Qur'ani. Mara ya kwanza watu kuja kujua tenzi, unapo mwanzo mwanzo walikuwa wanafanyiwa operation na unahisi maumivu, lakini baadaye ilikuja katafuta system fulani, mtu anapotezwa fahamu na ganzi yake inakuwa imekufa, ndio anafanyiwa operation. Alikuja kufumbua baadaye alipokutana na Said Zidane ambaye kwamba ni mwanasayansi mkubwa wa Kiislamu, anamwambia hii mambo tunafumbua sasa hivi, Qur'ani ilishafumbua karne ya saba. Hiyo karne watu walikuwa wanasema ni karne ya giza. Na mtu ambaye kwamba kateremshiwa maneno hii ni mtu kazaliwa porini, ardhi parani kabisa. Hata akili yako huwezi kubaliana na hiyo. Kwa sababu hata siku hiyo vifaa vya kutumika vya kufanyia utafiti ilikuwa hakuna. Hasa anakuja kugundua, anasema yeye katika utafiti wake anasema nimepata vitu vitatu. Vitu vinavyosababisha maumivu kwa mwili. Haihusiani na moyo wala brain upande wa kichwa. Alipofanya utafiti wake alikuja kugundua ngozi ndiyo inasababisha maumivu. Na ndio unaona leo kichanjwa kidogo kwenye ngozi unahisi uchungu. Lakini maneno haya Qur'ani ilikuwa ishafumbua kitambo. Allah anasema innal ladhina kafaru sawfa nuslihim nara kulama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghayra. Mungu anasema hiyo siku ya kiyama wale waliokufuru tutakuwa tunawaadhibu kila inapoisha ngozi yao. Mungu aseme kila inapoisha ngozi yao, Mungu anasema tunawavisha ngozi nyingine. Sasa almuradi inamaanisha hivi kuwa ngozi kiondoka ukibaki na nyama hata maumivu upati. Ndio unaona Tejate Yasin katika utafiti wake alifanya, kabla ya kugundua ngozi ndio ina maumivu, alimtoa yani alimbambua mbuzi ngozi, kisa yule mbuzi akamweka kwa jua akawa anamchoma na moto ule mbuzi bado yakula majani haisi. Akamchukua mbuzi wa pili akiwa na ngozi yake, akakuja kugundua kuwa ngozi ndio inasababisha, yani ili feel pain ni inasababishwa na ngozi. Habari hii Qur'ani kuishaeleza karne ya 7, 7th century. Karne hiyo ambayo kwamba ulikuwa hakuna wanasayansi. Kwa hiyo maneno ya Allah, Mtume alikuwa hatamki ovyo ovyo utashi wa nafsi. Maneno yote alikuwa anazungumza Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumza ni wahi. Kwa hiyo suratul Najmi tutakuja kufaidi inshallah siku nyingine. Kwa hiyo kikao ya Qur'ani leo tutakomea hapa inshallah na mume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma tala umrak. Mwenyezi Mungu akuzidishie umri na akupe na afya inshallah. Hapa ndio tutakomea kwenye kikao yetu ya Qur'an na inshallah kuanzia leo na mpaka siku ambayo kwa Mwenyezi Mungu inshallah atatupatia uhai na salama na afya, tutakuwa na kikao za Qur'ani, na kikao ya Qur'an tutakuwa tunakuletea inshallah baadhi ya wanafunzi wetu inshallah watakuwa wanakupatia kisomo hapa moja kwa moja inshallah. Na leo tumefaidika na suratul Najmi mpaka hapa tusema wa makana min tawfiqin fa min Allah wa ma kana min khata'in aw nisyan fa minna min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu minu bara'a. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.